Kizingo cha ufahamu. Kipindi kinacholetwa na ndugu yako na kaka yako Edward Okello Mjomba. Huu ni mmea wa mgomba. Wale wanaosema kwamba ni mti, huu si mti. Ni mmea wa mgomba. Na unachokiona hapa ni mkungu wa ndizi. Huu ndio mkungu wa ndizi. Ukitaka kuangalia vizuri, utaona mkungu wa ndizi umebeba kitu ambacho kinateremka chini, kina rangi ya zambarau. Hiki kinajulikana kama kilinda chozi. Kilinda chozi. Kilinda chozi ambacho wewe unakisikia kila mara kwenye mkungu wa ndizi, ndiyo hiki kitu kinachoonekana na rangi ya zambarau. Ukiuangalia mgomba wenyewe jinsi ulivyo, una majani ambayo yana rangi ya kijani, unaweza kuyaita biti marembo ama kijani kibichi. Lakini ukiangalia hapa, utaona hayo hayo majani yanakaa ni kama yamekauka. Kwa pamoja, yale ya kijani pamoja na haya ambayo yanakaa kama kamba kamba, yanajulikana kama lamba. Lamba ndiyo majani ya mgomba. Na haya majani ya mgomba haya yana kazi mbalimbali ambazo huwa yanafanya. Yanaweza kutumika kufungia vitu. Wakati tukiwa wadogo tunafanya biashara sokoni, haya majani ya mgomba tulikuwa tunayatumia kufungia chumvi. Unaikunja chumvi ile alafu unaiweka pale, ile inakuwa inahifadhiwa vizuri. Kwa sababu pia majani ya mgomba huwa yanahifadhi unyevunyevu wa aina fulani. Licha ya hayo, mmea huu wa mgomba huwa una mambo mengi sana. Na ni mmea ambao unatumika katika kazi za aina mbalimbali. Wakulima ambao huwa wanalima mashamba makubwa makubwa, wanapokata na kutoa ndizi, aghalabu mgomba ukishafikia umri fulani huwa wanaukata. Na wanapokata yale mabaki ama yale mashina ya mmea wa mgomba, huwa wanayatumia kama mboji. Mboji ili kuweza kutoa uzalishaji zaidi wa kutumia kwenye mashamba wakati wa kulima. Mmea huu wa mgomba huwa unatoa ndizi. Na ndizi kwa kweli ziko za aina mbalimbali. Kuna ndizi za kisukari. Kuna ndizi za bokoboko. Kuna ndizi za kimalindi. Kuna ndizi za mshale. Kuna ndizi ambazo ni matoke. Upande kwa Uganda kule utaona kuna ndizi fupi fupi ambazo zinazaa mkungu mkubwa kabisa. Na kuna ndizi ambazo zinajulikana kama mchuzi wa mbaazi ama mchinja damu. Ndizi za mchinja damu ni zile ndizi ambazo zina rangi nyekundu. Na mmea wake wa mchinja damu huwa wenyewe ni mwekundu. Mizizi yake ni mekundu. Na mgomba wenyewe pia ni mwekundu, na hata ndizi zake zenyewe huwa ni nyekundu. Mmea wa mgomba huwa na mambo mengi. Katika elimu dunia, kuna wale ambao huwa wanaamini wanapomchukua mtu msukule na kumgeuza kizuu, kinachozikwa uhalisia kinakuwa ni mgomba, lakini mwenda zake amechukuliwa msukule. Kuchukuliwa msukule ni ile hali ya imani ya elimu dunia. Wakati nyinyi mnafanya maadhimisho na maandalizi ya mazishi, kinachozikwa pale hawi ni mwanadamu. Unakuwa ni mmea wa mgomba. Umechezewa kimazingaombwe na sihiri sihiri na maswala ya kielimu dunia. Kwa hiyo ule mgomba ndio unazikwa, na yule mtu ambaye ni mja anakuwa amechukuliwa msukule kwa madhumuni ya kwenda kufanya kazi fulani. Mtu huchukuliwa kwa sababu ya ubora wake. Kama ni mkulima, atachukuliwa msukule aende afanye kazi ya kilimo usiku kule alikochukuliwa na yule aliyemchukua. Kama ni mbanguaji ama popoaji wa mabibo na korosho, mambo hayo hufanyika sana kule Lindi na Mtwara, Tanzania. Kama mtu ni mkulima wa mikanju na mikorosho, huwa wanachukua msukule sana wale watu ambao ni maarufu kwa kazi hiyo.
na ndio wakapata jina mtu kama yule wanamuita ndondocha. Ndondocha ni mtu aliyechukuliwa msukule akapotea duniani katika namna ya kielimu dunia na akatumika kwenda kufanya kazi nyingine kule aliko. Kama nyinyi mnaendelea kuomboleza katika sherehe za matanga na makiwa, kile kinachobaki kuzikwa pale, kinachotumika sana aghalabu ni huu mmea wa mgomba. Kwa hiyo mtu wa kipindi wangu na mkanya leo awe anajua kwamba mgomba si mti, mgomba ni mmea. Sasa tumeutalii mgomba, mmea wa mgomba tumeuona. Je, mgomba hutoa tunda gani? Wazee wa zamani walituambia mgomba huwa unatoa tunda la hekima. Tunda la hekima linaitwaje katika lugha kuntu ya Kiswahili? Tunda la hekima linajulikana kama ndizi. Unapolichukua tunda hili na kuanza kulila, wazee kama nilivyokuambia wanakuambia ni tunda la hekima, na uwe na athari za msongo wa mawazo ama dha. Unapolila tunda hili kama ninavyofanya mimi, unachokileta kwako katika mwili ni kitu ambacho kinatuliza ile dhaa ulionayo ama msongo wa mawazo. Kwa sababu gani? Ndizi hii ina virutubisho vikuu viwili. Kuna kirutubisho kimoja kinajulikana kama tryptophani na kingine kinaitwa serotonini. Virutubisho hivyo vinapoingia kwenye mwili wako vinaleta mliwazo wa aina fulani. Kwa hiyo unakuwa mwenye furaha, unakuwa mwenye hekima na unapunguza ule msongo wako wa mawazo na athari za mawazo kichwani. Licha ya hayo, unapokutana na ndizi ambayo imeiva sana kwa kiwango kama hiki, mpaka imetoa madoadoa ama matone matone ama mabato mabato yenye rangi nyeusi, hiyo ndizi ndio iliyo bora zaidi kwa sababu ya hivyo virutubisho viwili ambavyo nimekutajia. Na iwapo wewe ni mfanyakazi wa kazi za mtulinga ama kazi za sulubu ama kazi ngumu, wanapendekeza kwamba chukua ndizi mbili vile zilivyo, kula, utashinda kwa muda wa takriban dakika 90 bila kuwa na hisia ya njaa ya aina yoyote. Kwa hiyo moja kwa moja ndizi ni zao ambalo pia ni mlo ulio kamili na ulio kamilika. Ndizi zina madini ya potasiamu, zina madini ya chuma. Sasa ukiunganisha na vile virutubisho viwili ambavyo nimekutajia, tryptophani na serotonini, inakuwa inakupatia nishati ya kutosha ndani ya mwili wako. Na unakuwa umekamilika kabla hujaula mlo kamili. Mbali na hayo, ndizi ni chakula kizuri sana, hasa ndizi mbivu, kwa watoto wenye umri mdogo, kwa sababu zinawasaidia uwezo wao wa kipopo cha akili kuwa na fikra za kufanya maamuzi ya haraka na maamuzi ya kusatua kilichoko mbele yao, hasa masomo darasani. Werevu wa mtoto darasani pia huchangiwa sana na matumizi ya ulaji wa ndizi. Ndizi unapokuwa unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, mkeketo wa tumbo, tumbo la kuendesha, chukua ndizi mbili. Toa maganda yake,
kula ndizi hizo mbivu. Moja kwa moja utakuta tumbo lako limetulia, limetabaradi na halina matatizo yoyote. Ndizi, ukisoma hadithi zetu za zamani, hasa zile ndizi za kisukari, ni ndizi ambazo zinasemekana zina sukari nyingi. Lakini sukari inayopatikana kwenye ndizi zile za kisukari ama ndizi za namna hii hazina tofauti na ile sukari inayopatikana kwenye tunda la tende. Kwa sababu sukari inayopatikana kwenye hizi ndizi ni ile ile tu ambayo ni glucose, fructose na sucrose, ambazo zinakusaidia sana wewe kuboresha mwili wako na kuimarisha maumbile ya ngozi yako. Ndizi bila kubahatisha wala kukosea, kweli ni tunda la hekima, kwa sababu ni tunda ambalo unapokula hata wewe mwenyewe kuna hisia unayoipata ya furaha, ya kupendeza. Na ndio maana unaona wale ndugu zetu wa kutoka Jamaica, kule ambako ndizi huwa zinazaliwa sana, kuna ndizi ambazo zinajulikana kama Jamaican bananas. Ukiwaangalia vile walivyo katika kile kisiwa chao, ni watu wenye furaha wakati mwingi, ni watu ambao wanafurahi sana, na hicho furaha na hizo furaha za aina hiyo hazitoki mahali popote, kwa sababu ya matumizi ya mara kwa mara ya ndizi ambazo zinamea kule kwao. Aghalabu kuna ndizi ambayo inajulikana kama ndizi ya mchinja damu, zile nyekundu, ama mchuzi wa mbaazi ya kibe. Najua kuna mbaazi za aina nyingi, lakini kuna mbaazi nyingine ambayo inakaa kama nyekundu nyekundu, inaitwa mbaazi za kibe. Ndizi ile huwa ina virutubisho vingi zaidi, ikiwemo vile viwili ambavyo nimekutajia, kwamba ni tryptophani pamoja na serotonini. Sasa unapoongezea ile potassium, unapoongezea madini ya chuma, aghalabu unakuwa umepata mlo ambao unafanya mwili wako unakuwa umeimarika na hauna matatizo yoyote.